ningependa sasa wacho mpira rasmi. Bana beru mirembe. Mirembe. Samiti oye. Oye. Malama combined oye. Oye. Badulu injendi oye. Oye. May the best team win. Win the ball. Barney, never put a wish in you. Referee first ref. First ref. Second ref. Last ref. Mashabiki wote tuwakaribisha kushabikia hizi timu mbili, maana yake lazima tukampate mshindi mahali hapa. Basi waheshimiwa wanawasalimia wachezaji wa timu ya Samiti. Wamemalizana na Samiti mbaya. Sasa watu wa timu ya Samiti Captain Wabili, Mheshimiwa, ameupeleka. Ndio huyo ameupeleka. Chaje ni mwenyewe.